Naam bwana, Desem Africans pamoja na kukosa kombe katika kombe hili la shirikisho zidi ya hao yosemaje, pamoja na kuibuka na ushindi wa bao moja kwa sifuri, lakini wamekosa kombe kutokana na aggregate ya bao mbili kwa mbili, lakini yosemaje wamechukua kombe kutokana na bao la ugenini. Sasa star mkubwa mziki hapa nchini Tanzania na simu geni Diamond Platinum kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye alionekana kufuatilia mchezo huu kati ya Desem Africans zidi ya yosemaje kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwani alionekana akishangilia goli la kwanza la Juma Shabani ambalo ni penalty baada ya Kennedy Msonda kuchezewa foul katika penalty box, na Juma Shabani kupiga kwa juhu wa penalty na kuwezesha Desem Africans katika kipindi cha kwanza kupata goli hilo na kuwapeleka mbele na bao ambao limewapa ushindi. Lakini baada ya kumalizika kwa mechi hiyo ni kwamba msanii huyo Diamond Platinum yeye amevutiwa zaidi na kipa wa Yanga Jigui Diarra kutokana na performance yake katika mchezo huu pamoja na performance yake katika michezo mingi. Na ikumbuka katika mchezo huu wa finali Jigui Diarra alicheza mkwaju wa penalty, na mkwaju wa penalty ndio kaendelea kuweka Yanga katika hali nzuri ya kujiamini katika mchezo huu, kwani Desem Africans kama wange ile penalty USM Lodge wangeipata ingekuwa ni mzigo mkubwa sana kwa Desem Africans. Lakini Jigui Diarra alifanya makosa kwanza, kwa sababu ile mpira alirudishwa mpira baadaye kuupiga akaupiga kupiga ukiwa na nguvu sana, USM Lodge akauchukua kaja kwa convert mchezaji wa Yanga baka akacheza foul aika penalty yake Jigui Diarra kadaka. Sasa baada ya kitendo hicho kimemfurahisha Diamond, na kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye Diamond amesema hivi: "Aidha tushinde ama tufungwe, lakini huyu goalkeeper Jigui Diarra akirudi tu nina zawadi yake. Mtaniambia ni kiasi gani iwe zawadi yangu kwake. Mtaniambia ni kiasi gani iwe zawadi yangu kwake." Mwisho kunukuna. Hicho ndicho ambacho amekisema msanii huyu Diamond Platinum kwenda kwa goalkeeper wa Yanga Jigui Diarra kutokana na performance yake katika mchezo huu wa finali. Kwa hiyo amevutiwa sana na kiwango cha Jigui Diarra katika mchezo huo finali. Kwa yeye kama msanii, yeye kama mpenzi kidogo wa mipira, kwa ameamua kumpa Jigui Diarra, amemwahidi kumpa zawadi kwa anasubiria wakirudi, na inasemekana Desem Africans kesho watawasili hapa nchini. Kwa hiyo tusubiri tuone atampa zawadi gani, kwa sababu ameuliza mashabiki sisi ndio tuamue kiasi gani, amini kiasi gani iwe zawadi yake kwake yeye. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekisema msanii huyo Diamond Platinum kwenda kwa Jigui Diarra goalkeeper wa Desem Africans. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na mchezo jinsi ulivyoiona, lakini pia kuhusiana na zawadi ambayo Diamond Platinum anataka kumwandalia goalkeeper wa Yanga Jigui Diarra. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwa Instagram tunatumia @1maxtz, Facebook pia tunatumia @1maxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa 1maxtz kwa update zaidi.